Ni kijana anayefahamika kwa jina la Adamu Malodya, mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, akilalamikia vitendo vya unyanyasaji katika eneo la kazi baada ya kupata ajali ya kulipukiwa na kemikali baada ya bomba la mfuke wa sabuni kupasuka katika kiwanda cha sabuni cha Muza Wilma. Vifaa hamna vya kutosha. Hamna vifaa vya kutosha. Tunafanya kazi katika mazingira magumu. Hawana utaratibu wa kutoa vifaa vya kutendea kazi. Msaada niliopata kwamba nilipeleka hospitali na huwa wanipeleka kidogo ya chakula. Adamu Malodya ameeleza jinsi yeye na wenzake wanavyofanya kazi kwenye mazingira magumu kiasi cha kupata ulemavu. Siwezi kutenda kazi kutokana na hali yangu nilikuwa nayo. Sitoweza kufanya kazi tena katika mazingira kama haya. Nadhani ziko sekta za wafanyakazi wa viwandani. Kwa hiyo nilichukua, naomba kwamba wafuatilie kwa ukaribu, waangalie je, hivi viwanda na waajiri wanafanya inavyotakiwa, maana watu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Hata hivyo, baada ya kutafuta uongozi wa kiwanda hicho, umekiri kijana huyo kupata ajali hiyo akiwa kazini, ambapo bado taratibu za malipo zinaendelea kufanywa ikiwemo malipo ya matibabu. Kwenye production yetu kuna line za sabuni ambazo siku ya tukio umeme ulikatika. Kwa hiyo umeme wakati unarudi ikawa na lazima kustimu zile line ili uweze kuendelea na production. Yeye kama fundi, yeye kama mtaalamu alijua wajibu wake wa kufanya. Operator yote anatakiwa awe na safety, awe na overall, awe na kofia, awe na miwani. Na hicho kitu hapa kipo. Kila mtu ambaye anaingia kwenye eneo lake lazima tuhakikishe kuna kwamba ana hivyo vifaa. Na sio wanashirikiana na kuona vya kwake mwenyewe.